Ndugu mtazamaji, pata mambo mbalimbali, mafunzo mbalimbali na ufugaji na jinsi ya kufuga wanyama na mambo mengi hapa na hapa kuhusu wanyama kwa kuangalia Demon TV. Karibu ndugu mtazamaji wa Demon TV, leo tunakwenda kujifunza namna gani ya kufuga kuku na namna gani ya kupata mayai kwa wingi kutokana na lishe ya chakula ambacho unazipatia kuku zako. Kitu cha kwanza, ikiwa ni kuku wa kisasa au wa kienyeji, ili wawe na mayai mengi, cha kufanya kabisa inabidi uandae chakula chako ambacho ni mchanganyiko moja kwa moja. Ukiona kuku hawatagi mayai, basi vitu ambavyo unaweza ukachukua, unachukua maganda ya karanga kidogo, utachukua pumba ya mpunga, pumba ya mahindi na maganda ya mayai, unayatwanga-twanga, unayasaga-saga vizuri, yanakuwa madogo madogo, unachanganya kwenye chakula chako. Kuku wako wataweza sana kutaga kwa wingi, na ukiona labda wametaga kiini cha yai ni cha rangi nyeupe, kwa mara nyingi inakuwaga ni kuku wa kisasa wanataga namna hii, wale ambao wanafugwa kisasa. Lakini kwa kienyeji ukiona hali hiyo, basi unaenda maduka ya mifugo, unaulizia kitu kinachoitwa chokaa, madini ya kuku, madini ya kuku ya chokaa, madini ya chokaa kwa ajili ya kuku, nao watakupatia. Ukija kuzilisha, ndipo utakapoona changes. Viini vyako vya mayai utavikuta ni vya njano, na unjano huu una faida sana kwa kuku. Asasa upande wa vifaranga, mayai yanapokuwa na unjano, ni hakika kwamba vifaranga vitakavyotokea pale vitakuwa ni vyenye afya, yaani vitakavyoanguliwa baada ya kulalia, vifaranga hivyo vitakuwa ni vyenye afya sana. Kama unavyoona kwenye video yako, vitakuwa ni vyenye afya. Kwa hiyo ukishachanganya chakula chako, unakipaki kwenye mfuko, unakiita kiroba. Unaweza ukapaki kwenye kiroba au ndoo, ukaweka sehemu kavu ambayo haina unyevunyevu, ili kukitunza chakula chako kisiharibike. Vilevile kwenye upande wa kuku, inabidi banda lako muda wote liwe safi, ili kupunguza wanyama kama panya na wadudu wengine ambao wanaweza wakaleta magonjwa na wakala mayai pia. Vilevile mayai inabidi uyatunze vilevile sehemu kavu, maana mayai yakishagusa tu maji huwa yanakosa nguvu, nasema nguvu ya kuweza kutotolewa yanakosa, kwa hiyo yanakuwa yameharibika. So ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali ambayo yanarushwa katika chaneli hii, na kuomba ubinye subscribe button, maandishi yaliyoko chini ya video yako mekundu, kisha itatokea kengele nayo utaiminya. Unamsikiza ni mtangazaji wako Shpeipei, nikiwa katika kazi hii, naomba nikuambie asante kwa kutazama. Bye bye, siku njema. Unaangalia Demon TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante, endelea kuwa nasi.